hiyo ilikuwa shida. Lakini mkiwacha hiyo tabia, mkuja tukae pamoja. Sisi hatuna maneno. So what is happening in Bugoma is retrogressive. Watu waongee maneno peke yake, wasitupanie mawe. Hiyo ni tabia ambaye ni imepitwa na wakati. So we want to ask all Kenyans to solve their political differences peacefully. Watumie ulimi na mdomo kuongea na akili. Hii maneno ya kutupa mawe, kuchoma tairi, kuchoma mali, hiyo ni mambo ambayo haina haja. So lakini ni mzuri, at least tumeona siku hizi hakuna hiyo maneno ya maandamano, hakuna kutia sufuria kwa kichwa. Unajua ya kina mama wetu walienda hasara sana siku hiyo. Sababu watu wanachukua sufuria wakienda nayo inapotea kwa tia gas, wanachukua ingine inapotea. Akina mama naenda hasara. Na hiyo maneno sisi hapa Kikuyuni hatutaki hiyo maneno. Kadi mungu na ndio hiyo. Sisi tunaongeaga na mdomo, tunakubaliana, tunawachana na hiyo maneno. And now that you are afraid of Pastor JJ, atakuambia maneno ya kwetu vile tunakaanga hapa. But I'll invite you for a cup of tea. I would like you to tell me that good bang you are saying is which one. Ndio nierevuke. Because me, I'm not very intelligent. Najua mimi sijasoma sana, sijui mambo mingi, so utanielemisha kidogo, ndio nierevuke, niweze kujua kidogo. Mambo ya university governor, tumeongea. President is committed, I'm committed. Na mimi am a man of Nyandarua. My farm iko hapa Shamata. Ni pesa nimekosa ya kumwaga mawe. Sasa ile pesa kidogo nilikuwa naye Pastor Dokas amechukua ameweka rehabilitation center. Sasa nikipata next 2 months mshahara nitaanza kumwaga mawe. Nataka niweke boma yangu ya kuritaya hapo Shamata. Ndio watu ya Nyandarua tukue tukiongea hapo. Na watu ya Laikipia na watu ya Nakuru. Kati huo. Na nigure mawaru hau. Isisi ya KFC. Na nituko taidhani ya negeza tuwakeke gada hau. Negeza ni basi ya kwa gama gula gira waru. Gama negera maria ge getere na kuhe.